Na tunasema tunaenda kukomboa nchi tarehe 20. Wangapi wanasema wanaenda State House tarehe 20? Wangapi wanasema baba? Wangapi wanasema baba endelee na vuguvugu la kushukisha bei ya unga chini? Asanteni sana. Mheshimiwa Melda, tafadhali salimia. Amjambo. Kwa majina anaitwa Melda Nyakiti. Che. Nominated kutoka Kwale. Na hapa tunasema maandamano tarehe 20 mpaka kieleweke. Check. Mheshimiwa kuja, hawajasikia. Mheshimiwa Leila kutoka Kipemu. Che. Mombasa haye. Raila haye. Mama Mishi haye. Aya, asante. Kwa majina naitwa Leila Nyache, natoka Changamwe sub county. Niko na mbunge wangu Marimwinyi pale na natokea Kipevu ward. Leo tumekuja hapa kumkaribisha baba Raila Amolo Odinga na tunasema tunataka kukomboa nchi yetu ya Kenya. Tumechoka na kunyanyaswa. Dakika.